Wami huriwa dhulukamali hangata. Wami wa shitanya hangata. Kusina ya koronavirusi ya sinyeri ngeri wami mu. Mbangu wade uliwa hapari. Uliwa mziro. Wasi jari rengi nge mbana orenga izi meziri. Mbana rende kari lase pia wama turistu wa jiraka nao. Wama karna joro wa reseve. Na ajo jaka yore sevewa. Mbana niriya wade. Mbana hatu unu wasi karna maduktera. Kwa umori karsina maduktera. Ya ala karsina imala lau. Ya karsina zizia ziba lwa mbaneka mungu mwadi. Mba ribungi na wade unu kwa umori. Nempaka tu le honze na fanya utabibu. Na basa ino wade uu kiu utabali. Wenye uwa tujukonoshi na wakipe waha uwa wakipe na wasi. Mabu wa sibi dirike hama yi hifadhi ya suwasi binafu suwasi. Rengirenge yi rumezi javedi, rumezi yi sabuni rambia rizurumye, rumezi na hizi pio neri jifadhi na wade wa kona virusi. Na mwana yatu be, na mna yu urungobe, rengala mingu na hawa abu, ngiru na uruwa kiti kwa tizao dama. Babu, wawe ya hawe lazima nuke dhoma na hawa usansibilize zinuguzinu wanruwa rie. Mana wasira hirungu wangu wanruwa rungu wamba. We kamlishi be, kano ujahunu, we kamlishi. Wangu rungu ndri mabu. Uo kambali. Uwa wano handisa, uo handisa mbali. Atasio ngeri kiamba uwasili maoro. Uwasi tu, ujo tumba izi no uwasi kumori. Tujuru kumori wae fanyia sasa wawri. Sijuwa ndongwe mbuzi ni kesho tona mbwa kakiruta mbaka yone. Babu wawe na wasawa mba wawa uone. Nangizi mwa janeri suwone. Kamu wa mende. Suwone, ratalari suwuki. Yani uzimea tu huko ulio. Ok. Babu ulana na iwanru walaptali ya ui sirkali ya u deja waisa wabiru wa sensibilize ni wa mwele dzani amba nungu yuno ilazono nungu herenge beno mili au raha kawaja wandu. Raha kawaja wandu. Raha kawaja wandu benge rikili ya ngeriki yao maizi tele. Pero na hama yuzi Facebook, inongo zile ziri ziri alo hambi wawo, wake propu walawe. Ndi wapo baki de uziro de uzurumi ya seda mayo? Ya uziro baki de uzurumi. Mana ngo bo ikawamba wawo muhala sitakasi amini nungu. Ngo na utamba wawo kamishu zungu za betizi, bizoti nungu za kweli. Lewa alhamdulillah ita wawo yelewa, na fikirisho na ngo bono wengi mjinbanu wa isa wa yelewa mba wade gu hatuari. Babo naritengu vu hawa usaidia na haonti. Jifa di mana wa doona hija kwa nasi kambru moja biotu skapie wanu. Biotu sima hija kwa skapie wanu. Amano hatari tulio nao. Mubwandu wa rungu amba. Raha nguzino kawaja huno. Mirjaru zili ya rwandu wa si. Mirjaru wa si swali mkiri ni moja. Kito si payendini. Masimeka rilishi. Rilishi karishi soli suku moja karasu wa lijama. Yosi ya jirengi nasi jiri tubi ya yote na. Naamu. Ababu kweli wa kumori wana haki. Mabori tunana udunga interview ya harwai mijiaba kitena. Wanduwa one ukweli huli harwai shiswa shamwai. Salamu alaikum.